Naitwa Dora Swai, ni mmojawapo wa wataalamu wanaofanya kazi kwenye NGO inaitwa Agenda. Na kama alivyosema mwenzangu, tunaongelea masuala ya visumbufu na viuatilifu. Na mimi ninaenda kuongelea jinsi ya kushughulika na taka za viuatilifu. Na je, kama kuna mbadala, ni lazima kutumia hizo viuatilifu vyenye kemikali? Na kwa kuanzia, ninaomba niongee kuhusu jinsi ya kushughulika na taka za viuatilifu. Kimsingi, tulipaswa tusiwe na taka za viuatilifu zaidi ya vile viwekeo vyake. Kiuatilifu hakitakiwi kinunuliwe alafu kikatupwe, au kikawe taka, au kikapite muda wa matumizi. Kwa hiyo mara nyingi unakuta taka zinatokana na aidha kiwekeo au kiuatilifu ambacho kilimenunuliwa alafu hakikutumika kwa wakati, kwa hiyo kikapita muda wa matumizi wake. Kitaalamu wanasema, Kiingereza wanasema kimeexpire, au kimetumika, umenunua kingi alafu kikabaki. Kwa hiyo hicho kilichobaki ukakosa kazi yake. Kwa hiyo ikawa ni takataka. Kwa hiyo kimsingi hivi viwili nilivyo visema mwishoni vipaswa visiwepo. Kwa sababu hivyo inabidi uviepuke wakati unaenda kufanya manunuzi yako. Unapoenda kufanya manunuzi, ufanye manunuzi kiasi tu unachohitaji. Sasa hivi serikali imejitahidi sana kuweka miongozo na kuweka taratibu ambazo ukienda kwenye duka la kiuatilifu unakuta kiuatilifu hata kidogo kabisa ambacho wewe ukikitumia, ukikinunua, kinaenda kufanya haja yako bila kununua cha kwenda kubakisha. Kwa hiyo unachagua pale pale dukani, nahitaji kidogo, nahitaji kikubwa, nahitaji kilo mbili, kilo moja, lita moja, lita mbili, au mils 100, vyote viko dukani. Kwa hiyo utachagua kiasi chako. Na ili usiende ukanunua kwa makosa, ni vizuri pia wakati unaenda, hebu jaribu kumuuliza mtaalamu wa viuatilifu. Kuna mabibi shamba, kuna mabwana shamba. Hebu muulize, mimi nataka kwenda kununua kiuatilifu kwa ajili ya shamba langu eka moja. Hata kuelekeza ununue kiasi gani ili ukafanye kazi yako kwa ufanisi. Kwa hiyo kama nilivyosema, hata jinsi ya kutupa hizi takataka kwa sasa hivi ni vigumu, kwa sababu muongozo bado hatujapata. Anayetakiwa atupe muongozo wa jinsi ya kutupa takataka za viuatilifu ni TPRI kwa jina la zamani, siku hizi wamebadilishwa jina, wamekuwa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu. Wao ndio wanapaswa kutupa muongozo wa jinsi ya kutupa hivi viuatilifu kama mabaki hapo. Lakini kama mabaki hapo, mimi mtu mmoja mmoja sitakuwa na jinsi ya kuyatupa. Ninachotakiwa kufanya ni kupeleka kwenye mfumo ule wa serikali ambao unaleta viuatilifu kwetu. Kwa hiyo kama unayo kiuatilifu chako kimebaki, bora ukawasilishe kwenye halmashauri yako iliyo karibu. Kwa sababu hairuhusiwi kuvichimbia chini, hairuhusiwi kuvichoma moto, hairuhusiwi kuvitupa ovyo kwenye sehemu za maji au sehemu za shambani. Inatakiwa uvitupe kwenye mfumo ambao umekubaliwa, ambapo kwa sasa hivi kama nilivyosema haupo. Kwa hiyo njia pekee ambayo tunayo sasa hivi ni kuepuka kutengeneza taka za kiuatilifu. Na tunavyosema taka za viuatilifu, haina maana kwamba ni taka za viuatilifu shambani tu. Hata hizo taka ziko majumbani mwetu. Tunanunua sumu za kupuliza kwa ajili ya mbu, kwa ajili ya panya, kwa ajili ya vitu vingine, visumbufu vingine kwenye majumba yetu. Unapobakisha au unapokuwa na lile kopo ambalo umeshatumia kile kiuatilifu, lihifadhi lile kopo vizuri. Lihifadhi sehemu ambayo haitachezewa na mtoto, haitakwenda kwenye maji, haitakwenda kwenye sehemu ambayo haistahili, haitaliwa na mnyama. Huku ukitafuta ushauri kwa mtaalamu alio karibu na wewe jinsi ya kukitupa hicho kitu. Kwa sasa hivi taarifa tulizonazo ni kwamba TPRI wanataka kuweka mfumo mzuri tu wa jinsi ya kutupa hizo taka. Mara huo mfumo ukishakuwa mzuri, tutaelekezwa na tutaufuata. Na kingine ambacho ninataka nisisitize hapa
mtu asije akamaliza kutumia kiuatilifu akabaki na kopo, alafu lile kopo akaliosha akaenda kuwekea chochote kile chakula au chakunywa. Hata uoshe vipi, lile kopo la kiuatilifu haliwi safi. Halita kufaa wewe kuwekea kitu chochote chakula au chakunywa. Kwa hiyo wote tuchukue tahadhari, tusitumie hivyo vitu na tusiruhusu watoto wetu pia kutumia hayo makopo. Na baada ya hapo, naomba nieleze kidogo kuhusu, je, kuna mbadala? Je, ni lazima tutumie hivi viuatilifu vya kikemikali? Viuatilifu kama alivyosema mwenzangu hapa, kuna vya kikemikali na kuna ambavyo sio vya kikemikali. Kuna vingine vinatokana tu na mimea ambayo imetuzunguka. Mimea iko kwenye misitu, iko kwenye mashamba, wengine wamepanda majumbani. Kwa mfano mchaichai, kwa mfano mwalizeti pori, kwa mfano majani ya mapapai, kwa mfano mwarubaini, kwa mfano mkojo wa ng'ombe, kwa mfano kuna miti na maua, majani, magome, yanatengenezwa, yanazalisha kiuatilifu kizuri ambacho tena kinafanya kazi kuliko hata hicho kilichotengenezwa na kemikali. Kwa hiyo, hiyo mibadala ipo. Na sasa hivi, sio ipo kwa mtu mmoja mmoja, hata TPRI wenyewe ambao ndo wanasimamia masuala ya matumizi ya viuatilifu hapa nchini. Sasa hivi wana kiwanda kiko hapo Kibaha, wanatengeneza kiuatilifu wadudu ambao watakula wadudu wengine. Kwa hiyo si lazima ukaua ule mdudu kwa kutumia kiuatilifu, unaweza kutumia mdudu kuua mdudu mwingine. Kwa majumbani kuna watu wanatumiaga majani kuua mbu. Nafikiri hizi taarifa zipo. Tukizitafuta tuzitumie ili ziweze kutusaidia kupunguza matumizi ya kununua sumu ya mbu dukani. Badala ya kwenda kununua sumu ya mbu dukani, uokoe na kiela chako, uende utumie majani ambayo yako, unaweza ukapanda karibu na nyumba yako, unaweza ukachukua kwa wengine ambao wameyapanda, unaweza ukayachukua porini, yakakusaidia wewe kuondokana na kutumia viuatilifu vya kikemikali. Kwa hiyo naomba nishauri, si lazima tuegemee sana 100% kwenye viuatilifu vya madukani au vya kikemikali. Tujaribu na sisi kutumia mbinu zingine. Mbinu nyingine ni usafi. Ukisafisha nyumba yako, ukisafisha mitaa yako, kwenye mitaa tunayoishi tukisafisha vizuri, tukaondoa madimbu ya maji, visumbufu kama mbu vinapungua. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza pia matumizi ya viuatilifu vya kemikali. Hiyo ni baadhi tu ya mibadala ambayo ipo kwa sasa na inatumika kwa sasa. Na mingine ipo, kuna majarida yameandikwa ambayo yanaonyesha kabisa jinsi ya kutumia hicho kiuatilifu. Kwa mfano mwarubaini, vimeandikwa kabisa kwenye maandishi jinsi gani ya kuvitumia. Kwa vile muda huu hauruhusu kueleza kimoja kimoja na jinsi ya kuvieleza, naomba tu niwaeleze kwamba vipo na vinatumika. Nashukuru, asante sana.